kufa hiyo safa. Hii imeenda. Kufunguliwa na sisi ndio tulikuwa na safa. Safa ilikuwa yetu. Ruto alipata wapi ufunguo wa kufunga hiyo safa? Ndio. Sasa mimi unataka niende kwa maandamano kama mtu ambaye hana ofisi? Yesu. What did you say? Sasa mimi unataka niende kwa maandamano kama mtu ambaye hana ofisi? Unaona vile anaongea na madharau? Nini sasa? Ni nini sasa? Allah. Unataka nini? Wale watu wako kwa maandamano Oparanya alikuwa governor hapa, sasa hana ofisi. Martha Karua hana ofisi yeyote. Kalonzo Musyoka hana ofisi yeyote.